Karibu katika simulizi ya Sirudi Nyumbani, Mama ni Mchawi, sehemu ya 20. Mtunzi ni Frank David. Kwa mawasiliano ya 0769510060 na msomaji ni Dorcas Safieli. Nilipotoka nje nikamkuta mama ananiambia kwamba, Pedasto mwanangu, naomba tuishi wote mwanangu, sina sehemu ya kuishi. Pembeni yangu kulikuwa na kiti. Nilianza kulia huku nikakishika kile kiti na nikataka nimponde nacho mama yangu kichwani, lakini baba mwenye nyumba yangu akawa ameniona na kuniambia kwamba, Pedasto, huyo ni nani? Kwa nini unataka kumpiga na iko kiti? Ghafla mama akawa amejibu ya kwamba mimi ni mamake mzazi na Vedasto. Baba mwenye nyumba akasema kwamba, Vedasto, unataka upate laana ya mzazi? Kwa nini unataka umpige mama yako na kiti? Nilimwambia huyu sio mama yangu, huyu ni mchawi. Lakini mama alijitetea kwamba, Vedasto mwanangu, sipendi unavyosikiliza maneno ya watu, mimi sio mchawi. Baba mwenye nyumba akaniambia kwamba, Vedasto, huyu ni mama yako na ni lazima umpende. Yamkini unaona aibu wewe kuishi naye humo ndani na wakati una chumba kimoja. Basi mimi nitaishi naye kwangu, kwa kuwa sina msaidizi atanisaidia na nitakuwa namlipa mshahara. Nilimwambia baba ni bora nikutafutie mtu uishi naye, lakini huyu mama hafai hata kidogo, amenifilisi mali zangu zote, mimi sio mtu wa kuja kupanga hapa kwako. Mama alilia mpaka kajigalagaza chini. Vedasto unanionea, Vedasto, wewe ni mwanangu wa pekee, sina mtoto kama wewe. Yule baba akaenda na kumsogelea mama yangu akamnyanyua, kisha akaingia naye ndani. Mama yangu alianza kufanya kazi kwa yule baba, alianza kupendeza kidogo kidogo. Nikamwambia kwamba, mke wangu, siwezi kuishi hapa na mama yangu. Ila mke wangu alinishauri sana na kisha kuniambia kwamba, Vedasto mume wangu, tutahama nyumba mpaka lini? Hii yenyewe tumelipia na mtoto wako kisiri. Mimi naomba tuendelee kukaa hapa na tusiwe na mazoea kabisa na mama yako. Niliamua kuchukua ushauri wa mke wangu na tukaendelea kuishi pale. Aileen alikuwa anaendelea kuishi na yule baba na alikuwa anaishi vizuri tu. Lakini siku moja yule baba alipokuwa anampeleka mkewe hospitali, ghafla akawa amepata ajali na kufariki pale pale. Aileen aliendelea kuishi mule ndani akiwa peke yake, na ndugu wa yule baba walipokuja walimfukuza Aileen na kumsababishia aondoke na kuanza maisha mtaani. Aileen alifika mjini na kwenda kwa aunti yake kumwomba msamaha, lakini alimwambia kwamba, wewe ni mjeuri sana, siwezi kukusamehe. Ulitoroka kwangu na ukaenda unapopajua wewe, naomba uondoke kwangu. Kutokana na kushindwa kufikiria maisha mengine, aliamua kujiuza. Alianza kutembea na wanaume tofauti tofauti hadi pale alipokuja siku moja kutembea na baba Queen. Baba Queen alimpenda Aileen, hivyo akamjengea nyumba, akamnunulia gari na kumfungulia biashara. Mama yangu naye, kutokana na yule baba alikuwa hana mke, akaanza kumtega baba mwenye nyumba hadi baba mwenye nyumba akalala naye. Baada tu ya kulala na mama yangu, basi mama akajimilikisha kila kitu. Akaamka asubuhi moja na kusema kwamba, nyie mtaani wapangaji nimeshawachoka, wachafu sana, na mimi sitaki kabisa mtu anichafulie nyumba yangu. Hivyo kuanzia leo nataka mtu anafanya usafi chooni mara mbili na anafagia uwanja mara mbili. Kila mtu alishangaa, he, huyu si mama yake Vedasto? Tokea lini awe mke wa huyu baba? Niliona aibu sana, lakini sikuwa na jinsi. Baada ya miezi kadhaa, kodi yangu ya nyumba iliisha, na kibaya zaidi, kisiri alikuwa naumwa na hatukuwa na hela ndani. Hivyo niliongea na baba mwenye nyumba kuhusu matatizo yangu na akawa amenipa muda ili niweze kukusanya hela yake ya kodi. Siku moja asubuhi tulikuwa bado hatujatoka nje, mara ghafla mlango wangu kaunagongwa. Mke wangu alitoka na kwenda kuangalia ni nani. Alipofungua tu mlango, mama yangu bila salamu akaanza kuongea, hivi nyewe wapuuzi, mtalala umkwangu mpaka lini? Namuoni aibu mnalala mpaka sasa hivi? Niliamka na kwenda mpaka nje. Nilimpiga mama kofi kubwa sana. Akaniambia, unanipiga mimi Vedasto? Unanipiga mimi mama yako? Nikamwambia, ungekuwa mama yangu usingenifanyia haya unaonifanyia sasa. Mama aliondoka akiwa analia mpaka kwa mume wake. Hivi akaenda kumwambia kwamba Vedasto amenipiga na mimi wala sijamfanya kitu chochote. Mzee yule kutokana na mapenzi alikuja mpaka pale na
kuniambia kwamba yani nawaacha hapa kwangu mkiwa bure alafu mnanipigia mke wangu. Nikamwambia kwamba kumbuka kwamba huyo ni mke wako lakini pia ni mama yangu. Tuligombana sana lakini nashukuru Mungu baba yule alikuwa ni mwelewa. Lakini mama alikuwa bado na kinyongo. Aliniambia kwamba kama uliniacha nje nilale nifanyiwe mambo mabaya usiku basi na mimi nitahakikisha kwamba nyie wote wawili umdani mnatoka kwangu. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu bila kupata pesa ya kodi, mwenye nyumba alikuja na kuniambia kwamba kesho kama hamtonipa hela yangu basi naombeni mdani mwangu mtoke. Kumbe mpangaji mwenzangu siku zote hizo alikuwa anamtamani mke wangu. Akatumia fursa hiyo kumwambia kwamba ninaomba unipe penzi nami niwapeni la kodi. Mke wangu kwa uchungu akasema, "Kweli Moses, kwa nini usinipe tu hiyo hela kama kunisaidia? Yaani mpaka tufanye mapenzi." Moses alimwambia kwamba hii ni nipi nikupe kama utaki basi. Kutokana na baba mwenye nyumba kutuambia kwamba kesho atatufukuza, mke wangu akakubali kulala na Moses ili tuweze kulipa kodi. Wakati huo na mimi nimekutana na Irene akiwa amenisaidia pesa za kulipa kodi, hivyo nikawa narudi nyumbani nikiwa na furaha sana. Nilipofika nyumbani cha kushangaza kuingia tu ndani nikamkuta mke wangu yupo kwenye dimbwi la mapenzi na mpangaji mwenzangu Moses. Endelea kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii sehemu ya 21.